wangu, naomba tusikilizane wali wangu. Ukweli tu tuambia, maneno yenye tija uyaweke kichwani, kumbaruksa chuja usiweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane wali wangu. Ukweli tu tuambia, ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako. Huo ni ujinga wako wangu, naomba tusikilizane wali wangu. Ukweli tu tuambia, kisangu sitie karanga, ukawapende madu. Tukusanyike kwa walimu ili kupata elimu. Wanawake, kina mama, wanawake, kina mama, leo kama kawaida yetu tukutane pale kwa mwalimu ili kupata elimu. Kwenye mkusanyiko kwa mwalimu ili tupate elimu. Wanawake, wasichana, leo kama kawaida tukutane pale pale kwa mwalimu ili tupate elimu. Wanawake, kina mama, wasichana, kina bibi, leo kama kawaida tukutane kwa mwalimu ili kupata elimu. Tukishiriki tendo ndio tutathibitishia kwa sisi ni wapenzi. Na mimi nitakuwa na nguvu ya kusifu katika kila tamu. Ndio maana nikakwambia kesho nitakuwa nishajiandaa kwa jambo hilo. Mimi sidhani kama kujiandaa itajenga usahihi wa kushiriki pasavyo. Sasa sikia. Naomba nikutumie leo kwanza, halafu kesho nitakutumia tena. Sasa sitaki kupoteza hii sehemu tuliyopo. Muda ushafika. Nakushangaa wewe. Unashitwa kubabatizwa hapo saizi wakati huu muda darasani. Nisubiri dakika chache tu. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambia, maneno yenye tija uyaweke kichwani, kumba ruksa chuja usiweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambia, ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako. Huo ni ujinga wako wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambia, sangu sitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na zako. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu. Kata mbuga, naona kichwa kimekaa mahala pake. Unamaanisha kichwa gani? Si chochote na ubongo. Vile vya wanaume vyote vina ubongo,
ila hiki kimoja, ubongo ukimwagika sehemu sahihi uleta manufaa kitaifa, naumba mwili mwingine, ila kimoja ubongo ukimwagika wewe unaweza kazi yake duniani. Wewe katambuga wewe, mbona sio muelewa? Mwenzio anamaanisha umeelewa. Nimeelewa? Ndio. Mimi sijaelewa. Nimeonja kwa sababu ya huyu mjinga mwalimu wenu. Anafanya mji wote unapoza. Wakati kisheria huyu ni mja sahihi wa kulewa. Yeye anaita waleshaji wote. Wewe uone hapo. Mji mzima umebaki nini? Sasa na kilabuni wamebaki wanaume tu. Wewe ndani tukivana. Nani atagombelezea ugomvi ili uwe pambe? Japo kwa uchache nieleze, nieleze wali wangu. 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 Sawa kabisa. Hivi ni wangapi tayari wameshaachika? Ehe, Mampito. Hebu niambie kipi kilikufanya ukaachika? Kama sikosei, wewe uliolewa mjini kabisa. Mwanaume alionioa alikuwa ni mlevi kupindukia. Umedumu naye kwa muda gani? Miaka mitatu. Mmezaa watoto wangapi? Mmechuma nini kwenye ndoa yenu? Pole sana mwali wangu. Kaa. Kuwa na mlevi sio tatizo. Tatizo ni kwamba unaishi naye vipi. Hivi kama mtu ni mlevi lakini anatekeleza majukumu yake ipasavyo na wala hamkwazi mtu, anabaki vizuri katika eneo lake, kuna sababu ya kuchukia kilevi? Leo Mampito kaenda kupoteza muda kwa kushindwa kumuonesha mumewe maana ya yeye. Badala yake kaenda kuunda kesi mpaka ndoa imekuwa kama chumba cha mahakama. Baada ya hapo hukumu ikapita. Wali wangu, kuna mambo manne katika huo muhimili, nayo ni kumpenda mume, kuilinda ndoa, kuiheshimu na kuaminiana. Duniani hakuna mwanaume mkamilifu na wala hakuna mwanaume asiyependa starehe. Kama sio mlevi atakuwa mzinzi, na kama sio mzinzi atakuwa mvutaji wa mimea hatarishi kwa afya yake. Koma kuchukia chaguo la mumeo, kwa sababu na wewe ni chaguo lake. Mume kama akiwa mlevi, jukumu lako wewe ni kucheza na kipato chake au kuwekeza kipato anachokupatia ili kufanya maendeleo, sababu wewe ndio mmaliziaji katika hiyo familia. Niwaambie tu, amkeni ili muishi, sababu siri ya mafanikio ya ndoa yako ni ujumla wa maisha mnayoishi.
wali wangu, ile mbegu utakayoiteka kwa mkono basi iende kajaze gunia. Avo mwalimu, unatuchanganya na uwezio kabisa. Sababu haiwezekani unakaa na wake zetu mpaka saa hizi. Eti unawapa elimu ya kujitambua. Nyo! Kashindwa kujitambua babu yako na upofu wake. Kakiharibu hichi kizazi. Leo unakuja wewe mjukuu unazidi ukikandamiza. Katambuga. Kee! Avu. Ili swala alipo kabisa kisheria. Uko ndio unasababisha huko mjini wanawake wanashinda masaluni kuliko kushinda kwenye ndoa zao. Na wengine wanashinda wanafanya vizuri kwenye shughuli wanazoalikwa kuliko kufanya vizuri kwenye ndoa zao rasmi walizokabidhiwa. Alafu leo anaita hapa anaendeleza sababu yake kipofu. Mimi nataka nikamtumie mke wangu sasa hivi. Sababu pombe zishashuka. Nataka nikapeleke maombi ya uumbaji wa mtoto kwa Mungu. We Shurupu! Abe. Twende. Uriziki, aone unachofundishwa hapa. Atakuja. Mimi ningetaka aje, ningemsubiri. Hapa hakuna mkutano. Lakini haya sio mageni kwako. Ulishawahi kuyashuhudia kwa babu yako. Lakini walimu ni jukumu kubwa sana kuliko dereva. Ni kweli kabisa. Lakini haya hayanifanyi mimi nikate tamaa, kwa sababu walimu ni wito. Na mimi nimeitwa na babu yangu kutokana na hiki kinachoendelea. Lakini leo wanasema wanawake huku wakitajataja kilema cha babu yangu. Utasikia wanasema, ah, hawa mwalimu wao kipofu wao. Ni kusifu. Sababu sasa hivi wasichana wengi wa hapa kijijini ni watiifu. Na wanaelekea kuzuri. Lakini changamoto bado ipo. Unajua kuijenga ndoa ni jambo gumu sana kuliko kuibomoa. Hivi Batani, ulishawahi kujiuliza kwa nini kipindi cha uhawala mnadumu sana lakini mkioana tu mnaachana? Sifahamu. Haya yote babu aliyatabiri kipindi yuko maututi, na mimi ndo nikakabidhiwa jukumu la kuikamilisha ndoto yangu. Unajua zamani ndoto ilikuwa ni ile unayoiota usingizini. Kwa hivi sasa? Lakini hivi sasa ndoto ni ile inayokunyima usingizi. Kwa hiyo nasema hivyo. Unajua kupitia utabiri wa mwalimu kipofu inasemekana sasa hivi ndoa zetu ni sehemu ya matatizo tulio nayo. Hapa kuna kitu kilikosekana. Ndio maana mimi nikabeba waraka wa babu yangu ili tuweze kuwa na ndoa zilizo thabiti kabisa. Sawa kabisa. Kwa sababu wewe unaona na uliaona. Wasana wengine. Thank you.
nyumba ilichafuka. Nimeitafuta ndani humo bila mafanikio. Hivyo ndo nilikuwa nakuja kukuuliza. Nguo inanuka mikojo. Ungeivaa uende na wapi? Kumbe nilikojolea? Aya, kitu ambacho sikipendi kuwa kikojozi. Usijali, pengine ni njia nyingine ukiondoa pombe mwilini. Mimi sitaki kuiondoa pombe katika hali ya kuwa kikojozi. Mimi nataka kuwa mkojoaji. Maana nikiwa mkojoaji nitaleta tija kitaifa. Lakini ukiwa kikojozi unaleta aibu kifamilia. Karibu Firudigo. Bila shaka umejia zuzi lako la kila siku. Ni kweli ndugu yangu. Maana hawa wasichana bila kuwakusanya katika elimu yako hawawezi kuwa mabalozi kwa wenzao. Sawa. Ngoja nikwambie kitu. Upepo hauegemei. Kama bado una tabia za kivulana, tafadhali usioe wala kuingia katika mahusiano. Sijakunyaga mwalimu hapo kwenye tabia za kivulana. Kuna tofauti kubwa kati ya mwanaume na mvulana. Unaweza ukawa mvulana na usio mwanaume. Vile vile unaweza ukawa na umri mkubwa na midevu kibao, lakini bado ukawa na tabia za kivulana. Watu wengi wenye tabia za kivulana ndio wanaongoza kuwatesa na kumwaga machozi ya mabinti kwa kutopevuka akili zao. Hawa ndio waliwaponza wanaume wengi kuonekana matapeli. Sasa wewe unakuja na tabia za kivulana. Kuna tabia nyingi ambazo wanazifanya mvulana tu, kwa mwanaume ni kashfa. Kwa mfano, mvulana ndio anaongoza kuishi kwa kutegemea wazazi. Tena hana muda wa kutafuta pesa. Lakini ndiye mtu anayeongoza kufanya starehe duniani. Mvulana hawezi kukubali mtindo wote wa nguo umpite. Hata kama ana pesa, basi ataenda kuwazima nguo kwa rafiki yake ili mradi tu apate kupiga nazo picha. Tena katika mtindo wa kujibidua ambao sio staili ya yeye. Wavulana wengi hata wakioa huwaacha tu baba zao nyumbani na kuondoka na akili za mama zao kichwani. Hiyo ya tabia za mama zao kichwani ni kweli. Ya, sijakuelewa. Ukirudi katika maandiko, yametamka wazi kwamba mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe. Sasa sivyo hivyo kwa mvulana. Mvulana umwacha baba yake nyumbani na kuondoka na mama yake kichwani. Kwa hiyo. Sawa, nenda kwa wajibu. Siku hizi hapa kijijini, asilimia kubwa ya wasichana wamekuwa wanyenyekevu. Ili darasa kama lingeanza zamani, mimi nafikiri hata kimbio asingeachika. Mwalimu kasema
kuna vitu vingine vya ukoo havibadilishiki hata dunia irudi nyuma. Oh. Kumbe ndo maana ya asilimia chache inajitahidi iwe nyingi. Ukitazama ni kweli tumeishi kwenye mawazo mgando kwa kipindi kirefu. Hii imetokana na kutokujua vyema jinsia yetu. Ndio mumshukuru mwalimu wenu kwa kuwakumbusha. Ukisoma kitabu kisicho na shaka ndani yake, katika sura ya 21 aya ya 44 inasema wazi kwamba zungumza kwa upole. Bado haitoshi, katika sura ya 31 aya ya 19 inasisitiza kushusha sauti yako. Sasa mimi huwa najiuliza, hawa watu kwa nini hawasomi maandiko ya vitabu wanavyoviamini? Sababu kila mtu na kila imani naamini itakuwa na maandiko yanayoiongoza. Sababu dini bila maandiko yenye mafundisho nakosa mhimili wake. Ni kweli, lakini mafundisho hayafanani. Asilimia kubwa ya mafundisho vitabuni huwa yanafanana. Sasa kama yanafanana, kwa nini matabaka tofauti? Vichache vinaua vingi. Bwana Batani. Oh. Karibu. Ah, asante. Haya, jiandae bwana, twende kwenye yale majukumu ili uwahi kurudi kwenye majukumu mengine. Haya. Vitu vingine vya kujitakia. Kujitakia, kujiaibisha. Kwa kitu gani hasa situlia? Yaani nakwambia shoga yangu, vile vichaka vile vingekuwa vinaongea, washaumbuka wengi. Yaani wangeumbuka wengi. Bado hajakuwa. Akikuwa atajua ipi baya, lipi zuri. Kwa hiyo anatanguliza hisia. Ndio ninachokiona hapo. Anajaribu raza kila alika ili ajue. Ndio maana mwalimu alisema tunakoelekea dunia inapotea. Tusipangalia tutakuja kuishi kama wanyama. Kimsingi anachofanya Shata ndio ukumbusho alichokifanya nyie hapo awali. Sisi wewe. Kwa unafikiri hatujui kilichokufanya wewe ukubali kuolewa Laka mjini? Hebu tutokeege hapa. Shika. Sasa wewe hapo shida yako nini? Unajua kama mwaija kaachika kwa sababu ya kuja kwako? Bwana wake! Bwana unijia au umejificha kwenye kichaka? Bila shaka wengi mlikopo hamjui maana ya mahali ya kitanda, si ndio? Sababu mwanaume anaweza kukuacha kwa tatizo ambalo linasuluhishika kabisa. Tusikilizani wali wangu, ukweli tuambia, maneno yenye tija muyaweke kichwani, kumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizani wali wangu, ukweli tuambia, ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wali wangu, naomba tusikilizane wali wangu, ukweli tuambia. Kisa ngusitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na zako. Wali wangu, naomba tusikilizane wali wangu, ukweli tuambia. Wali wangu, naomba
tusikilizane wali wangu, mkweli tutuambiane wali wangu.